Dawai na India. Cheers. So guys, it is what it is bana. Kuna wasanii hapa nje bana wanaimba. Na mnataka kujifanya hata mja subscribe jameni. Ah, subscribe hapo bana. Chini hapa chini subscribe. Subscribe upate dawa. Dawa. Sasa tena sasa mtu anaenda studio tena. Tafuta oxygen Kenya, finya subscribe button. Tafuta oxygen upumue at least bana. Pumua hata kidogo. Mask umevaa sana. Hauna oxygen. Oxygen upumue. Tafuta oxygen Kenya bana. Cheers. Cheers man. Sawa. I love you. I'm married.